Anda kupa. Okay. Eu vou ver. She didn't get food. Na record. Where to go? Nyuma yangu. Pitia na huko nje. Huko nje inakushia. Oh my god. Salomon, when you are no man at after Pesa, imagine they are working so hard. Imagine you wanna push to hawana generator, Mwenyezi Mungu awazidishie. Badala ya kuipa unaona kazi wanafanya ni nzuri. Sasa alikana kama kupanda hivi.
wana scream. I don't know.